Ujumbe wa watu 11 kutoka nchini Tanzania umeungana na nchi 7 kati ya 16 zinazozalisha zao la pamba barani Afrika, wako kujifunza uzalishaji wa pamba ya vinitete nchini Burkina Faso, ambayo imetafitiwa na kuleta matunda chanya nchini humo. Pamba nimejifunza huko wakulima huko Burkina Faso kwa kweli wanaheshimu sana zile teknolojia ambazo zinaleta. Kwa mfano mkulima ambaye tumemtembelea hapa ametueleza tu kwamba amepata mafanikio makubwa sana. Kwanza ameboresha maisha yake katika mji wake, amejenga nyumba bora, amesomesha watoto kulingana na hizo teknolojia ambazo ni mpya ambazo zinaletwa. Kwa hiyo katika serikali yetu ya Tanzania ijaribu kutuletea au tupate mbegu kama hii, mbegu BT. Na haina haja ya kuwa tunalima mashamba ambayo mfano kama kwetu tunalima mashamba makubwa lakini mafanikio ni kidogo sana. Mkurugenzi wa usimamizi wa bodi ya pamba nchini James Shimbe pamoja na mbunge wa jimbo la Busega Dr. Titus Kamani wanasema mbegu ya pamba ya aina ya BT ni mapinduzi kwa maisha ya wakulima nchini Tanzania. Tumeelezwa kwamba pamba ya BT inapambana sana na magonjwa mbalimbali. Kwa mfano sisi katika kanda ya nyanda za juu kusini tumeweka karantini kutokuzalisha pamba ambayo tunaita ni conventional ya kawaida ile. Lakini BT cotton kwa mfano kiweza kuingia, wananchi wanaweza kulima na wakapata mazao vizuri kabisa. Ine wanaheshimu sana sayansi. Wanaheshimu sana utafiti. Jambo ambalo kule kwetu linakuwa kama swala la mzaha. Tuna taasisi za utafiti zinatuletea mbegu bora lakini bado watu wanakataa, wanafikiri tuendelee na mbegu zile za utamaduni. Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya pamba Tanzania Dr. Festus Limbu, yeye anasema serikali haina sababu ya kucherewesha sheria na sera ya matumizi ya mbegu ya pamba yenye vinitete itasababisha Tanzania iachwe mbali na nchi zingine barani Afrika zinazozalisha pamba. Sisi upande wa bodi ya pamba kama regulator kwa Kiswahili sijui nini, kama msimamizi wa sheria ya pamba nchini, tunafanya wajibu wetu, lakini inabidi kila mtu afanye wajibu wake. Mkulima afanye wajibu wake, bodi ya pamba tufanye wajibu wetu, wanunuzi wafanye wajibu wao, na serikali kuu hatimaye ifanye wajibu wake. Kutoka hapa Bobo, Burkina Faso, mimi ni Osechi wa TBC.